Yo, what's up guys, this is Tumbili na niko hapa ndani ya Bed Palace guys, nimetembea hapa hivi. Niko na wajanja fulani hapa hivi. Wanapiga piga shughuli hapa ndani. Check ni kazi, ni kazi. Eh, hey, unasema janta. Eh, hey, hapa kawa. Eh. Hey. Yeah, yeah. Wanatengeneza ka kitanda hapa kidogo. Kitanda bana, mali safi. Mali clean. Kabisa. Eh, hey, manze mkiangalia hapa ndani. Yeah. Eh. Hey. Mjanja mwingine ndio huyu hapa. Yo. Eh, hey, inakuaje? Kazi bwana. Unasema unaipiga pamba kidogo. Kabisa. Eh. Yeah. Eh. Nyindo mnashughulikia wase hapo. Unajua kwa nje manze kuna wanapiga shughuli mbwa kini manze hapo. Huwezi hata panda bed wase wawili. Eh. Adi hapa tunashughulika kabisa yani nakwambia hapa ni kazi. Tunatoa kitu clean, kitu legit, safi yani. Yeah, so ukikuja hapa kitu haitambui kilo. Ah, inakwambia. Hata utingize ndugu yangu. Yeah. Bali ni safi. Ndio hivyo. Kabisa. So guys, tuko hapa ndani ya waambie tuko wapi? Tuko Bed Palace, man. Bed Palace. Eh. Kila kitu kikuja hapa unapata. Eh. Kabisa, vitanda. Yeah. Unaunda mali safi. Eh. Vitu yani hata uzitukua na uzita kilo ngapi? Eh. Tanda hiyo unapata bana. Hata watoto warukie aje. Ya juu. Ama watoto warukie. Hata warukie nakwambia. Eh. Inabaki vile ilitoka kwa workshop. Vile ilitoka kwa workshop. Yeah. So guys, niko na project hapa. Hii sasa hii tutakuwa tunaishughulikia hii. Yeah. Hii ni ya kwangu hii Bed Palace wame control. Cheza clean manzi. For our next project that is coming up, that is dropping in a few guys. Yeah, wewe unakuita nani? Nieto Moha. Mohamed. Oh, Mahmud. Yeah. Mahmud. Yeah. Kuna tofauti ya Mohamed na Mahmud. Ama iko tofauti. Tofauti ni gani? Sasa tunasikia. Ama Mahmud ni wale wako na nini? Staff ya kurekodi hapo juu. Eh. Others napiga mboka freshi. Yeah. Mpiga hii shughuli for long. Hii ni kwa 3 years sasa. Miaka 3 kitengeneza vitanda. Eh. Yeah. Hey. Noma sana. Eh. Yeah. Average unaona nika umetengeneza vitanda ngapi sofa? Wapi? Tangu hizo 3 years. 3 years. Eh, si hizo hesabu. Ni average kama ngapi? Mingi sana. Hata inaweza pita 200 ama 200. Vitanda 200 kwa miaka 3. Eh, hapo si umejiwaste mwanzo. Hiyo ni kidogo. Ama zingine watengeneza pia tu stool nini. Eh, vituka hizo ama Ottoman, ya kuweka nguo storage, ama drawers. Eh. Vituka hizo. Wow, amazing. Manata. Eh. So na filaje kuwa Bed Palace. Eh, na filipoa. Eh. Unachapa wera. Hmm. Na giza doo. Yeah. Eh, mi sio wera kwa maomba. Mi niko wera. Ama uko job. Uko job manzi. Eh. Eh, wazi manzi. Shukrani sana kwa hapa hivi Bed Palace. This is a project. Kitanda safi guys. Ukitaka kitanda clean unaenda wapi? Kuja Bed Palace, man. Wewe yako ni ya Bed Palace. Unajua ya Bed Palace. Nisikia mafundi wa kulistock wezi nini tumia kitu unaunda. Lazima tutumie bana. Wezi kuwa tunaunda mali safi kama hii alafu wako na lalia. Yeah. Lazima hata wewe pia ukue na kitu safi pia. Yeah. Yeah, manzee. Okay. Clean. Fan wa Chelsea. Yeah. Hausikika aibu kidogo. Yeah. Timu kubwa hii. Ati, asikia aibu kidogo bwana. Hii ni timu kubwa, sema wewe. Nimependa confidence yako. Uje jamaa kwa na confidence. Manzee. Bro ndo uvae saa hii jezi na utembee nayo huko hivi. Yeah. Kama ule mwenye aliuliwa akajikubali kuwa mama lakini si mama. Yeah. Huyo sasa. Hii ni timu kubwa by the way. Lakini nyinyi ni namba 3 kutoka chini. Hapana. Namba 3 kutoka chini, eh? Kutoka katikati. Chelsea. Wako big 4 sasa. Yeah. Wako big 4 kutoka katikati. Small 4, hiyo ni small 4. Yeah. Pia ni achievement. Yeah. Lakini leo unadhani kurelegitiwa ni rahisi bro? Si rahisi manzi. Si. Wewe angalia timu kama Arsenal. Unajua sisi wamekaa pale sana manzi, wamekaa Premier League for long. Relegation si rahisi. So nyinyi mko sawa. Tuliongea nao. Yeah. Tuliongea nao. Yeah. Next season sisi ndio tunaongea hiyo. Ukapewa chance ya kuwa coach wa Chelsea, ni nini unaweza badilisha pale?
pale? Mimi? Mm. Diet yao kwanza. Diet? Diet kwanza. Wache kula pizza? Maze. Na mchele? Banze. Wakule food gani? Ugali, ugali na omena. Ugali, wambie sa. Samaki hapo. Wakiingia kwa field? Yeah. Wanacheza. Sende inafanya mnapigwa? Diet. Atupigwe sana. Yeah. Unajua? Yeah. Tuna compensate. Yeah. Atupigangi sana. Yeah. Lakini next season utatutambua. Like. Lakini kuzu we unaunda nini nataka kupea challenge kidogo. Mm-hmm. So unaunda bed hapa bed palace. Yeah. Ukitaka Chelsea kae pale juu, mm-hmm. anza kuunza kuunda nini meza. Ndio mkuwe top of the table. Unajua unachoma bwana. Yeah. Unyacha na vitanda. Yeah. Unda mameza. Sana. Unda mameza. Mnalala sana. Yeah. Mm. Mnafaa viboko tatu kila asubuhi. Manyaunyo. Yeah. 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 Noma sana. Tutoka mtu. Yeah, usiwai tensi. Bora mshai win league, si ndio? Maze. Eh, yeah, maze. Si rahisi ba. Na team kama Arsenal sisi maze kidogo pale. Yeah. This time peke. Yeah. Next time. Lakini okay. League nayo tunachukua, si ndio? Ni Arsenal. Baile inawaombea. Eh. Inawaombea mema. Lazima au una option, lazima tu mtuombee juu nyinyi mko huko chini. Ah, wewe ni wa Man City? Ah, mimi ni wa hii. Ni timu moja hii. Kubwa ile timu ya kubwa. Blues. Ah. Eh, Arsenal utasemaje kuhusu Chelsea? Aje. Ah, hii timu haiko. Haiko. Wafanyii hivi mapema. Tunawajua ni wale next season. Yeah. Next season. Anyway guys, tuko hapa ndani ya Bed Palace guys. Tunakamilisha project. Unajua na kuita nani? Mimi naitwa Peter. Ibra. Peter. Oh, Peter. Yeah. Peter. Yeah. So ndo maana nimepitia hapa. Nicheki vile Peter anacheza. Kabisa. Eh, hey, manzi. Yeah. So shukrani sana. Eh. Karibu tena Bed Palace. Eh, manzi, si ndio? Yenda bado ni kuheria, bado ni kuheria, lazima tusorore. Majamaa pale, papa pale. Noma sana guys. So I'm gonna show you the other products that Bed Palace deal with. Hizo pande zingine. Si bed tu peke yake, nini na nini? Wana deal na nini, wacha pita tu show. Tuna deal na ma TV stands, beds, yeah. Microwave table, vitu yeah. Kama hizo. Yeah. Yeah, my side beds, the drawers, my ottomans. Yeah, what we did, na hizo vitu. Mnafanya nini? Mnafanya repairs? Tunafanya repairs zote kabisa. Yani hakuna, yani tuseme hakuna kitu inuzana bed inatufanya. Yeah. Na ni very affordable kabisa. Yeah, unapigiwa bei ya kitanda pako na shuku kama ni legit. Ndio yeye sasa. Ndio guys. Yeah. They are very good in bed. Peter is very good in bed. Yeah. Very kutengeneza bed yani na get. Moa. Lakini wewe ni mjanja tu kivi yako wewe. Wewe si kwa mimi. Ni watu wa Isili.